Here's another one. Here's another one. Here's another one. Touch, touch, touch. Take five now. Five now. Dan Dada, bado nazisoma tu bada. The heavyweight MC in the building. Y'all already know. Professor Chase in the building. Tunapenda watu safi, sio walafi lafi. Ukileta ukolofi hata kukuta ya Gaddafi. Hatutaki kubolonga, kwendako tunakujua. Mipango tulipanga, hatua tukachukua. Watu kubwa waja kwetu, wala msijonge. Wenye idea zenye tija njooni tukaonge. Hidika za maendeleo hizo, ndo tunazotaka. Sio keki za matukio. La track ndo hilo na hii ni family ya Mzee Haule. Yeah. Au vipibane, shima yes, nyingi kubwa sana. Sababu tuko na familia hapa ndani right now. Na ni bless na maupako mengi sana mitapaka. Le Professor J yendo nasoma kama kinara, of course, kwa upande wa content, you know what I'm saying, Professor? Yeah. Nong. Kwa upande wa flows, yule Rhino achana naye kabisa, Black Chat, na au vipi bana? Na zile swagire, Koliombi usimguse kabisa. Asa anko na simpo ndo kidogo, na shindo kwa kitengo.